Welcome to the Voice of Justice. Mambo. Poa sana buzito. Eh, umelostia wapi bwana? Sija lost bwana, najua mali niko si hapa ni Akakanwok. No. Sija lost. Sasa umetuangusha hapo vitu na manoma mazee, yeah. Una inspire wasee pale ma youth. Sijui unaweza ambia waje wale wenye wanakuluka up to. Ah, naweza ambia that yoni aje. Wewe mimi ni God kwa kila kitu na do because all of us wanaamini God hawezi aibika. Hebu imagine. Shaita budako vita. Atupepigwa na mtu. Eh, hey. Alikuwa na kamaje? Anakoja kama amefume. Amejichocha. Sasa imagine wewe ni mtoto wa God. Wewe situation uko nayo ukikimbia kwake ukina hiyo attitude ya wewe ni mtoto wa Mungu. Naweza tunaenda kwake kama baba yako anaomba baba, hapa nimekosa hii baba, nataka kuwa hii baba. Hii na hii imeenda hivi. So let's approach God with that attitude kwa kila kitu in our talent in everything na utaai aibika. Yeah man. So leo swali ya street ilikuwa kwa nini yako like sijui kama ishawahi ku happenia like ukapigwa character development ya aina gani? Eh? Ya character development ya aina gani? Ya kwa street ya kiusani. Eh, nimepigwa mingi bana, nimerukwa, nimetokwa kwa magig nikaacho hapo bila hata fare. Yeah. Eh, mara mingi. Yeah. Eh, the worst ilikuwa gani? The worst, one of the craziest ones, eh? Ilikuwa a university. Tumeenda, jamaa amesema ameuza ticket, wasio na come event, alafu from hiyo doya ticket atatulipa. Kufika, I don't know nili happen, kulikuwa na mix up, mastudewa kukuja. So ikabidi, sasa sisi wenyewe wasanii, tuende kwa ma hostel, tukaite wasi, wakuja onure ticket, ndio wa perform, ndio tuwa performie, ndio watupeka kitu. Eh, kwa ufupi, hawaku kuja. So tulilala huko nje kwa hall tu, kwa zile bench za mastude kama tumelala tu mpaka asubuhi. Eh. Hiyo ilikuwa ngori. So tulirushwa na tukaibika. So ilikuwa mbaya. You want to the university zuko tu mahali. Eh. But all along God has come through. God has come through because again, watafutaji wakosagi. So tumekuwa tukitafuta na God amefungua milango. Yeah man. Chop hapo kwa ile latest yako moja kavasi. Si kwa nguvu wala majeshi. Aha, hey, niwe milimani ama mabondeni. Aha, utukuke, aha, utukuke. Aha, niwe milimani ama mabondeni. Aha, utukuke, aha, utukuke. Yo ni moji shot baba featuring Eunice Njeri. Unaweza icheki hapo YouTube maze. No. Yeah man. Sao. Usirecord yo. Aya, let's go. Yo yo yo, niwe milimani ama mabondeni, ay utukuke, ay utukuke. Yo yo yo, this is Moji Shot Baba Shoti Baba. Na right now uko locked kwa channel gani? Voice of the Streets, au sio? Make sure you watch, you subscribe, you click the bell na ukairada, you share these videos, au sio? Vitu mbaya mbaya. Voice of the Street, Moji Shot Baba, say so.